mtoto wa kiume unamka saa 5. Acha ujinga wewe. Kuamka kuna jinsia. Kwa nini mkataliwa kuamka? Sawa, kabishi. Kwanza na mistress hapa kichizi. Yani nini tena? Mwanangu wezi amini, sawa. Kuna shida huyu. Jana nimetia mkeka, yani nilikuwa naamka leo asubuhi na kusanya wanangu tia kwenye ndege Madiba. Nilibeti nilikuwa nakula B. Timu hii bilioni. Sitakuja kusahau hii siku. Uliweka shilingi ngapi? Basi wana bei wasafi jelo ndugu yangu. Pei Jumamosi. Nottingham Forest na Arsenal. Keka hiyo. Nottingham Forest kapewa 5.42 kushinda hiyo. Arsenal 1.24. Andika dogo hii amehesabu. Kushinda hiyo. Draw 3.61. Yaani anayeshinda ni Arsenal. Kwa nini? Kikosi. Arsenal na kikosi kizuri. Kwanza ukianga hapa wanacheza mchezo wa defending. Sawa. Hapa nyuma wameweka Salah. Huyo ni mwalimu bana wewe. Ah, sasa ni. Sasa na vaa nyekundu. Sasa Liva na Arsenal kwa maana jezi la moja. Ah. Basi unajua mimi nimechanganya na nani? Una ni mzalendo wetu wa nchi. Nani? Kwenye Arsenal hapa Samata. Samata, umeona nilikuwa nimechanganya kidogo. Samata, nilikuwa nimechanganya kidogo. Samata. Hata kocha wao siku hizi yuko vizuri. Ah, kocha Arsenal. Wa yule mjinga yeye. Kwanza wamemchukua kwa hela nyingi. Nikumbushe anaitwa nani? Nani Sosha. Vipi? Hapo acha ujinga sawa. Kwa uchambuzi jezi hizi ni hela, tunaongelea hela. Tunakuwa wewe la tumekosa bilioni kwa ajili ya. Kwa mfano Arsenal ilikuwa kwamba ashinde hii game, si ndio? Aweke ile 5-5-3 kwamba hapo wachezaji wamezidi na wewe. Mwisho ni 11. Wamezidi hapo. 13. Nakosea wapi? Kwani inakuwaje hapo? 11. Tena mmoja anamtoa na baki keeper ni 10. Walikuwa labda 442, 433. Mimi najua namba zao unazitaja kulingana na mapenzi yako yani. Ah. Ni wewe. Eh? Ni wewe. Kulingana na mapenzi yako.